Bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu ni kocha wa Pyramid Krunorovic, amezungumza ukweli na ametoa sababu zake za kweli kabisa. Sasa huu ni wakati wa Afrika kuijua siri na ukweli kuhusiana na vilabu vingi hapa Afrika. Yes, moja kati ya mazungumzo na waandishi wa habari, Krunorovic, kocha ambaye ni bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ametoa orodha yake ya vilabu vinavyopewa kipaumbele zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambavyo vina uwezekano mkubwa wa kuchukua taji la CAF Champions League. Yes, itakushangaza sana, lakini inabidi tu ukubali kwamba Taifa Stars, kwamba Tanzania, taifa letu la Tanzania limelea kwa sasa limekuwa kwenye mpira wa miguu mpaka inafikia hatua vilabu vyake vinawekwa katika orodha ya miongoni mwa vilabu ambavyo vitachukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hapa utasikia vilabu ambavyo alivitaja. Yes, klabu ya kwanza mpaka klabu ya 4. Ametaja klabu 4 tu, ile top 4 ya vilabu vinne ambavyo vina uwezekano mkubwa wa kuchukua taji hilo. Sasa huyu kocha anatokea Croatia, alisajiliwa pale Pyramid msimu 2023-24. Lengo kubwa ilikuwa ni kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio ilikuwa target yao ya kwanza. Hapa kuwa na option nyingine na ilifanikiwa kwa hali na mali, yani katika 1 na 2 walifanikiwa kuweza kuchukua taji lile. Hicho ni kitu ambacho kilimfanya yeye aweze kuingia kwenye chati ya kocha bora wa mwaka kutokea katika klabu hiyo ya Pyramid. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapa utavisikiliza. Kabla ya kusikilizisha video hiyo, nikukumbushe tu kwamba kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kemkem za kimichezo na burudani. Sasa Krunorovic ambaye ni kocha mkuu wa Pyramid asubuhi na vyombo vya habari akiwa anazungumzia maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya AFCON kuwa inaishia, ni kwamba ameeleza kwamba shabaha yake kuona vilabu vingi sana vinapambana sana, kwani vimefanya maandalizi makubwa, huku Mamelodi Sundowns wakiwa wamefanya usajili mkubwa, Al Ahly, Zamalek, Pyramid wenyewe pamoja na Simba Young Africans. Anasema kwamba moja kati ya vilabu ambavyo anashuhudia au anaenda kuona ushindani wao mkubwa ni vilabu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambao ni Simba na Yanga, huku anaeleza kwamba Young Africans ina nafasi kubwa kuingia kwenye top 4 za vilabu ambavyo vitachukua au vinatarajiwa kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Club namba 1 ameitaja National Al Ahly, kama kawaida ina nafasi kubwa ya kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na historia yao na malengo yao. Mara nyingi hawa wapo serious kwenye kazi. Klabu namba 2 ni Pyramid ambayo anaifundisha yeye, kwani ndio wabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anawaona kabisa wakienda kujinyakulia utukufu. Lakini pia klabu namba 3 ni Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Nao wana malengo makubwa, project yao imenyoka sana, ni vile tu bahati na kuagasio ya kwao. Lakini club namba 4 na imewashangaza watu wengi na kuuliza why ni klabu ya kutoka hapa nchini Tanzania, Jangwani pale na mitaa ya Twiga, Dar es Salaam Young Africans. Unaambiwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapewa gambe au vinapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuwepo katika vilabu vinavyopambania kuchukua taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, dondosha comment yako, wewe unaona vipi? Bingwa ni nani? Na Young Africans alipaswa kuingia kwenye top 4 au alipaswa kuondolewa? Basi bwana, karibu.